Asante mheshimiwa Parashina, mheshimiwa rais, governor wetu, nikizingatia itikadi zote zilizowekwa hapo mbeleni, na wananchi wa Kajiado hamjambo. Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana. Mimi mheshimiwa rais nimefurahi kuandamana nawe kwa ibada ya leo na hasa kwa mahubiri mema ambayo Reverend Musikeri ametuhubiria. Na yule Reverend nimesikia amesoma Biblia sawa sawa. Lakini pia Bishop Mwaura ameongezea pale akimalizia kwa maombi ya shukrani. Mheshimiwa rais akasema kama iko watu hawataki sadaka kanisani iletwe hapa Kajiado, hao watu wa Kajiado wako tayari. Kwa sababu watu wa Kajiado ni marafiki na majirani wangu, nataka nikuambie hawa ni wa Kristo halisi na ni watu wa amani na wa upendo na ni watu ambao hawezi gawanyishwa aidha kwa misingi ya ukabila au dini ama mahali watu walikotoka. Sisi wote ambao tunaishi hapa Kajiado tunaishi kama wa Kenya. Na niwashukuru watu wa Kajiado sababu ya ile umoja mmeishi nao, kuishi kwa upendo na mmeonyesha ya kuwa hii Kajiado ndio Kenya ndogo. Hakuna kabila, hakuna dini haiko hapa Kajiado na mnaishi wote kwa amani. Kwa hivyo niwashukuru. Lakini Bishop Mwaura, nataka nikuambie hiyo pesa umesema ikirudishwa ni kumaanisha hata wewe unajua haijarudishwa. Na ikirudishwa niko na list mrefu. Kwa hivyo nitauliza rais akipata ile anaambiwa atarudishiwa anipe, nitawagawia nono kidogo sababu nimesikia umesoma Biblia vizuri. Alafu ingine kidogo tupeleke kwingine. Lakini nisisitize bado haijarudishwa. Najua nilisikia juzi wengine wakisema imerudishwa mpaka yenye ilikuwa ni ahadi. Sababu rais alipeana kiasi na ingine akasema itakuja baadaye. Sasa hata ile ya kuja baadaye kuna wanasema imerudishwa na haijafika, utarudishaje yenye haijafika? Inawezekana? Ni kama nikuambia nitakuletea ng'ombe Jumatatu, uniambie hutaki, alafu uniambie nitakurudishia hata yenye ulikuwa uleta Jumatatu. Inawezekana kweli? Kwa hivyo Bishop ni vizuri na nataka niseme sisi wote kama Wakristo. Reverend Wilson ametuambia vizuri ya kuwa kanisa ni kanisa la Yesu. Hakuna kanisa la Musikeli. Hakuna kanisa la Bishop Pulei. Hakuna la Bishop Mwaura, ni kanisa la Yesu. Na yale yote tunafanya kanisani wakati tunakuja kuabudu, tunaabudu ili tumpe sifa Mwenyezi Mungu, sio mtu. Hata wakati tunatoa sadaka kanisani, tunatoa ili sifa na utukufu zimrudie Mwenyezi Mungu, sio zimrudie aliyetoa sadaka ama bishop ama wananchi walioko kanisani. Na ndio nimeuliza sisi wote, tuwe viongozi wa siasa, tuwe viongozi wa kanisa, tuwe kwanza kabisa ni watu wa kusema mambo ya ukweli. La pili, tuwe ni watu wa kuheshimiana. Sisi kama viongozi wa kisiasa tuwaheshimu hawa viongozi wa dini sababu wameitwa na Mwenyezi Mungu kutumikia watu wake. Pia hawa viongozi wa dini waheshimu viongozi wa kisiasa na viongozi wengine hata machief sababu pia wamateuliwa na Mwenyezi Mungu kuwatumikia wananchi wa Mwenyezi Mungu. La mwisho, mimi ningependa niwaulize kwa heshima, ule umoja mko nao hapa Kajiado pia muungane hivyo, tujisajili kwa mpango wa taifa care, ile ambayo viongozi wengine hapa wameita SHIF ama Social Health Insurance Fund. Mumeona mahali mingi watu wakitoa ushuhuda, wagonjwa walioko na kansa, wengine wako na kisukari, watu wanafanyiwa chemotherapy wanalipiwa na taifa care. Wengine wanafanyiwa dialysis wanalipiwa na taifa care. Mheshimiwa rais, nataka nikujulishe
Jumamosi ijayo niko na constituent wangu moja pale Kikuyu. Alikuwa mtoto mchanga wa miaka 8, anapewa figo na baba yake afanyiwe upasuaji, na baba yake ni askari wa msitu.